Na jukumu lolezi kwa hivi sasa ni la kwetu sisi. Tukioza watoto, dunia sisi ya vita tuku. Kwanza binadamu. Lakini shemeji kwani? Wewe koma, mimi sio shemeji yako, shakambia. Nikaangalia kama ni miogo, kama ni ndizi. Nje tuchemsheni tumeni hata nje Tanzania. Sitaki nione vile vijipaka vyako kule shamba. Na wale mwenyewe, wachindi. Rati kiti yako yangu. Zunda. Hakuna bam bam ba. Kwako. Yeah. Ini mali yako na wanao. Hivi vyote hivi vyako. Tena ukome, mama yangu usinyoshe kidole. Au mpate na kidogo. Mara kwanza ulikuwa mwanamume mzuri atunyenyekea shemeji wanangu. Au kisa mbona mbona tukafanya kitu mara tunyenyesa hivi? Kwa sababu zina mali saibu zinamuhusuza kakie. Ana anaosi ni afiche tu anaweza aje kumiliki mali yake. Kile ulikuwa kile chukupo na kiongea ndugu yangu hivi ilikuwa ni pombe au nini? Mimi ndiye mesura ya kazi. Ezi pombeta zenda chuchu simu mwenye chuchu changu chizima chizima guu. Matoto hawa nomba wangalie sana. Hizo waziwezu kutuwepuka. Kama tuja fariki. Au kama bado tunatembea katika mbongo wa arisi. Mama! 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 Mama, umetaje! Tulia chini!